kuingia wewe. Ila kama wewe wewe kama wewe kuingia mwanamke wewe yako kwa mbongo. Mbongo yako kwa soko. Hapo yeye ngadi mimi na yeye mmoja ali. Wenda karama. Leo kara kara mmoja ali. Finish. Drop little. Ready. Start. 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 Start the machine. Wait.
kama ula ukala kwa Mungu ndio sawa. Namba ndio kaongo. एक साबुन एक पूरा एड्रेस तो ना हां लिया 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 ये वाला ये वाला ये सीधा करके हां क्रेसा एक साबुन चेंज करो सिर्फ कैसे ये पीछे का भाग ओ अच्छा हाँ ऐसे ऐसे दिखाएगा कोर ऐसे रखेंगे ऐसे और साइड में ऐसे